Naitwa Swahibu Hassan Jiriwa, karibu hii ni Jiriwas TV. Asante sana kwa wewe ambaye unatazama video hii, lakini kumbuka kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe yenye alama nyekundu chini ya video hii, kisha subiri kidogo bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata taarifa za mambo yote yanayojili hapa Jiriwas TV. Langu jina ni Swahibu Hassan Jiriwa, narudia tena na tena. Karibu katika kipindi cha leo. Tutakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza tuka-install driver katika kompyuta ili tuweze kuflash simu. Kiufupi ni kwamba tunapohitaji kufanya flashing ya simu yoyote, tunahitajika kuwa na vitu vifuatavyo: kuwa na file ama software ya kukuruhusu kufanya hiyo program ama hiyo huduma. So sisi software tunayo ambayo tutakwenda kutumia software ya Miracle, lakini cha kwanza ambayo tutakiwa tuwe nayo kabisa kuliko yote ili simu iweze kufanya kazi ni driver. So hii ni step ya kwanza kabisa, unatakiwa kuinstall driver ya simu husika ili ujue kwamba kama nikiflash simu ya Tecno inatumia driver gani, nikiflash simu ya hivi inatumia driver gani. Kila simu mfumo wake inakuwa na driver yake. Kwa mfano, kuna driver ya MTK yani MediaTek, alafu pia kuna driver ya SPD, kuna RDA na vitu vingine. So tunakwenda kuinstall driver ya Miracle ambayo hii ni driver ya MTK. Tuko na package ya Miracle ambayo inakuwa ina complete MTK na vitu vingine. So hebu tuangalie. Nikifungua katika kompyuta yangu sehemu nilipohifadhi, niko na driver hii hapa. Hii ni Miracle driver installation ambayo itasupport kwa kompyuta ya bytes 32 hadi 64. Nitatumia program ya VanVlog kwa ajili ya kuextract file. Hapa tusha extract, so tunasubiri iweze kufungua. Tumetumia tu open ya kawaida kwa sababu ilikuwa kwenye mfumo wa zip. Ni zip file. Hapa tutagusa neno agree kuweza kuruhusu ama kukubali sheria, kanuni na taratibu za program hii. Nitagusa neno next. Baada ya neno next, nitachagua ni aina gani ya driver nataka kuinstall katika kompyuta yangu. Kuna driver ya MTK, kuna driver ya Box driver, kuna driver ya RDA, kuna driver ya SPD. Tunaanza kuenda kuinstall driver ya MTK ambayo huwa inadili na simu kama hizi smartphones na pia kwa simu za buttons, lakini simu zenye software yani line, kwa mfano simu kama simu za Tecno. Nitainstall hapa. Utachagua processing au processor ya mashine yako kwamba ni bytes ngapi, kama ni bits 32 au 64. Kwangu ni 64. Nitainstall MTK other driver. Nitakuja nita click yes, nita click next kwenye hii wizard iliyotokea hapa. Unaona hizi software zote hapa zipo tick, ishaniruhusu kwamba USB zote zipo tethering, kwamba naweza nika flash, zipo tayari. Kila kitu kimeandika ready to use, ready to use, ready to use. Nita click finish. Nitakuwa mpaka hapa nimeinstall driver ya kwanza kabisa ya MTK katika kompyuta yangu. So ili kuinstall driver, kwa mfano kama kompyuta yako inashindwa kusupport kuinstall driver hizi, na kama uko nazo ni rahisi sana kwenda kuzitoa ama kuziruhusu. Utatakiwa bonyeze kipengele cha settings kupitia menu hii hapa. Utakuja utachagua settings. Ikisha fungua setting, tutatafuta kipengele kingine ambacho ni kipengele cha security. Security setting, home, display system, back. Ngoja tutafute kipengele cha setting hapa. Updating security. Tutagusa updating security. Tutaifungua. Ikisha funguka, tutagusa kipengele kinaitwa recovery hiki hapa. Ukifungua kuna kipengele cha restart hapa. Ukigusa hapa restart, kompyuta itafanya kama inazima lakini haizimi.
itakwambia uweze kuinstall hii driver. Ikizima utaisubiri izime, itawaka kwenye mfumo fulani ambapo itakuandikia settings mbalimbali tatu za option. Kuna backup, kuna continue, halafu kuna troubleshooting. Utagusa troubleshooting, itakuja itakutolea tena troubleshooting na advanced. Utagusa neno advanced, halafu pia itakurotea option nyingine, utachagua kipengele chengine kabisa. Hiki kipengele ambacho kinaitwa startup backup au starting backup. Utagusa starting backup, alafu kisha uta restart tena. Utakuta neno restart, uta restart computer yako, itazima kisha itawaka. Wakati inawaka unakuwa unabonyeza namba 7 katika computer yako au katika keyboard ya computer yako, unabonyeza namba 7 hadi ikiwaka. Ikisha ukiwa unabonyeza namba 7, nenda tena kwenye window ama kwenye driver husika, install itakuwa inaruhusu kufanya kazi katika computer yako na ita install bila shida, bila tatizo lolote. Asante, naitwa Swahili Hassan Jiliwa, hii ni JIRIWAS TV. Lakini pia unaweza ukapata driver hizi live kabisa kwa muda pia zisizokuwa na limit yoyote, kwa bei nafuu kabisa. Kikubwa piga simu 0716 437311, fanya mazungumzo, unaweza ukapata huduma hii, au sio?